Wajama, lunchtime imefika tushatoka church na sasa tumeamua tuko na Austin hapa. Tunataka kutengeneza ka lunch kamoja kazuri sana. Na leo tunajisikia na mamboga mboga. Leo nimeleta mkurupuko wa aina ya mamboga. Hapa kuna mamboga hata zingine sijui majina. Na leo nataka kuanza kuzitengeneza zote. Tukulie hii sembe na tuko na pia tuomena hapa ina sok sok. Unaona? Omena tumeweka maji moto sasa ina sok. Sasa Austin naye tuko naye na sisi wote tunaamini tukishikana pamoja tutawatolea mulo ile mtamua ya mate ile hakuna. Austin sisi tuendelee sasa. Sasa tuendelee. Eh bwana. Tuendelee. Nyanya zilishaoshwa. Ziko sawa, kata, ukiweka. Sasa mboga za Nataka nichemushe hizi mboga mbaya mbofu. Chemuke kabisa. Weka kwa maji hapo. Kata na mkono. Hii nyingine pia. Leo najisikia tuna mboga mbaya imechemushwa tu. Mboga mbaya imechemushwa ndio mimi najisikia nayo nitengeneze familia hapa. Mboga ni mkurupuko. Hapa kuna terere. Hapa hata unaona hapa kuna mpaka spinach. Hapa kuna spinach. Ndio hii spinach hii. Spinach iko hapa hatari kabisa. Leo tunataka kuzichemusha. Tuzimix na kuna umena pia. Hosti na natengeneza nyanya hapa. Weka nyanya kwanza usiingie. Weka. Endelea tu kuweka. Ndio moto pia inatokala. Endelea tu kuweka uko safe. Weka kabisa ndio nini. Yes. Upishi ndio hiyo sasa inaendelea. Chali funguange dirisha hiyo. Hewa safi. Circulate ndani. Ah. Wewe jinja wewe. Yes. Uma hii chemuke kabisa. Enda pande ile. Hizi mamboga. Kati mamboga. Kata. Ndio kukata kabisa. Wewe mboga wewe. Kimbie. Taka leo tupike tu. Na mkitaka ya kupika mboga ikuwe tamu kwanza mboga hizi za kienyeji zina unachemushaga nimegundua kumbe zikichemushwa zinatokaga poa tena sana. Unachemuke kabisa. Hapa niko na materere, hapa niko na kila ina. Mamboga ile nimeweka hapa bwana. Nimechanganya leo niko na ile kiu ya mamboga hapa bwana. Kiu. Kiu ya mamboga. Kiu ya mamboga. Weka tunda kufungulia ili usishike na mkono. Itakuchoma. Kiu ya mamboga hapa niko na kiu mbaya sana. Kata hivi. Shika hivi. Teremusha chini. Kabisa naangalia vidole, teremusha chini. Geuza sasa isiende sana, geuza tena. Teremusha chini, chunga vidole. Sasa lalisha. That is it. Sasa hata itakuwa raka sasa twende tu. Very good. Twende hiyo nyingine tena. Hivyo sasa fanya hivyo. Yes. Ngoja tu mnataka kuona alafu tunataka kutengeneza na sembe tena bwana tuko na kamnyweso.
Eh, kamnyweso ya watoto hapa bwana mnajiona? Eh bwana. Ona tu vitu vya matesta. Eh, hii naiva tu sahi. Mimi si mnanijua, mimi si mtu wa kuweka chakula tikai masamidi. In the next few minutes we are going to eat the food. In the next few minutes tutakuwa sasa sisi tunakula. Kuna zingine? Hai, weka hapo. Weka zote. Hai. Nito zimebaki tu, eh? Munga sana zikai kama uji. Sawa. Very nice. Boga ndio hizi sasa bwana. Nimeshamaliza mimi. Chuma tu. Hizi. Ah, nice. Sasa tufunike. Tafutie kifuniko. Very good. Sasa wacha iive kabisa. Haya, umemaliza hiyo eh? Nakuonyesha kitu kingine utafanya. Weka hapa. Ikae hapa. Hiyo hizi zinakupanga chungu zuko eh sawa leta hizo mwaya hapa mwaya kumwaya very good chukua vitunguu pale leta vitunguu mbili nikuonyeshe leta nikuonyeshe shika moja hapo chakutolea ngozi na kukataza hapa juu kata hapa juu. Alafu rudi hapa kwa hiki root. Kidogo tu kate nyama mingi juu. Eh hivyo. Na sasa ngozi eh. Natoa ngozi tu mara moja. Maana vile inatoka eh. Eh hivyo chunga mkono. Usikate mkono. Hiyo alafu sasa toa hizi ngozi. Hizi nzenze. Kati back so. Maana vile umekata nyanya. Ona? Kata hii pia hivi eh. Alafu nalalisha sawa. Aendelea na hiyo kukata. Bile tu umefanyia kwa nyanya. Alafu unaweka hizo pieces hapa. Kisha kata eh. Tena kutolea hii. Kata 2 4/4. Geuza tena. Chunga vidole eh. Naweza ila na kidole huku. Bleeding cases inakuwa so high. Aya geuza. Nashika namna hii eh. Unaficha unaona hivi? Naficha vidole kisu isipate kishika namna hii eh siweke vidole hivi taenda nayo eh basi unaficha tu alafu sasa unafinya pengine jaribu na hii yeye huko ndio shapa kumisha eh naficha vidole nene taenda na wewe kama ingekuwa sharp ingekuwa shaenda na vidole zako. Uko comfortable na hii ama ile? Chukua ile. Ikifika hapo ikatae, sasa unarudi hapa, ona? Narudi tu hivi. Hata unaweza rudi tu hivi. Kata manusu tu. Unaona? Ndio sasa. Ficha vidole hivi eh. Finia chini. Unaona tunaweka force tu to drive tu hivi. Bora umeficha vidole. Kikata ni damu tu ina split. Sasa tuendelee sasa. Utakikata pande hii rudi na hii edge. Ya hivyo, sasa kata tu. Kata tu kata. Vidole ficha. Vidole, jikoni sana
accident inatokaga kwa kiwa kukata nyanya na kukata vitunguu. Watu wa wanakata vidole kabisa wana bleed. Inakuwa mpaka uende ushone hospitali. Chukua ingine. Hiyo tu njia iko comfortable. Nikifika mahali katae, geuza, tuja kwa edge. Kama hiyo geuza sasa, tuja kwa edge. Sasa enda kuenda tu. Finya tu kifinya. Mpaka naenda chini. Na vidole pia unaangalia. Wende tu sirudie kwa sawa. Sasa hizo weka huko. Kifanya, unafanya rakaraka juu ya kuwasha macho, eh. Kitunguu nataka. Kata hii kuja formula. Ile kidogo. Sawa. Kitunguu. Kata jifungue weke chumvi, eh. Liwache kukuwasha. Tuende kutengeneza hii. Malize, eh. Sasa chumvi ndio ikiwa open unamwagia chumvi sawa. Ndio iwache kuwasha macho eh. Hiyo dawa to the moment umekata dawa inaanza kuemit hiyo dawa. Sasa ni chumvi immediately. Ukikaa hapo itakusinya. Utafungua macho yako kabisa utawashwa. Kama sasa hivi ndio umeshafunguanisha weka chumvi na inatoa hiyo dawa ya kuminiti ya kuwasha sasa. Make sure umepaka vizuri. Fungua, fungua hiyo, kilo vidole, fungua kabisa, fungua tu open, open tu kabisa, open kabisa, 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 tuweke chumvi. Nito, uzumie nini, sawa shika hivi sasa, enda, enda, enda sasa, kile nikuonyesha, ile formula, Lafu, tuangalie hii nini? Nyanya sasa. Hii imekuwa uji uji vile tulikuwa tukipaka. Yes. Imekuwa broth vile tulikuwa tukitaka. Sasa kitu tutafanya hapa sasa ni kumwaya. Kuchuja umena. Umena ndio hii sasa. Nataka kuichuja. Umena ndio hii. Sasa wacha jichuje. Wakati na jichuja, kitu nyingine na kufanya tena ni kutoa hiyo broth. Wacha nitakutinga kitu. Hiyo broth hii. Nasa iweka. Nasa iweka hapa. Ah, very good, very good, very good, very good. See ya. Very good. Sasa broth. Sasa umena utamikea. Sawa. Hii broth kuchote. Nataka kuiweka kando kumbaji utamikea hapo. After you pay your mena to dry, you brought mara moja, tunaingatua, very fast, very fast, very fast. Weka hapo pembeni, leta hiyo hapo mena, hiko toa mena hapo, tuweke huko, tuleta na hiyo kitu kifuniko. Kaushe hii, hiyo ikai hapo. Asa njio pande hii. Rosti, maji mpaka maji ishe sawa, shika hii. Ito ni kuzungusha tu hivi sawa, pole pole tu, na chimba tu, simwagike, leta tu na spread, spread zisiungue, beziweze kudry, kidogo kidogo tu. Then leta mwiko ingine hapa, kutumia. Tuangalia hii mboga. Geuza geuza. Mboga tuiangalie kabisa. Very good.
Tuuza tena. Tumesienda pande na puli. Simwagiki sinema tena. Chimba na chili. Geuza tamu. Chimba tena. Tamu. Chimba pande hii. Ina side. Yes, geuza. Yes. Hii side hii. Kuja mwiko kinini. Kileta side unaona hapo. Unakuja hapa katikati. Hapa hata unaweza fanya hivi. Alafu sasa push and pull na the spread pole pole tu. Hebu ndio hiyo formula tena. Sasa alafu tutumwae mafuta. Very nice. Kama zimesha kauka. So tengeneza kashimo hapa. Mwana kuna mafuta. Naenda hivi. Yoko mafuta sasa kwanza ifanya nini? Karangise hiyo vitungu. Kaya hapo sasa. Relax, tukaa tuna hii. Tulia tunayo. Nakuonyesha kitu. Iko pana, eh? Utahitaji. Hii, utahitaji. Utahitaji mboga. Wacha kakae hapo. Afto weke maji ya ugari. Bado minute ziko. Takula haraka. Hapa tutamanga haraka sana. Hapa tutamanga saa hii, saa hii. So what we do, tulichukua vitungu zote, tunaweza kupunguza kidogo, tunaona ya kukaranga mboga. Tulichukua vitungu zote, tukaweka, imetosha. Shika hii. Tuweke hapa mafuta. Kukarange hii mboga sasa. Tuje maji kwanza. Haya, geuza geuza sasa. Menana na nini. Geuza tu. Chimba kugeuza. Katile nini, iyo ya chuma. Eka hapa. Very good. Very nice. Mbo nendele ramba msasa. Sasa hapa, mtunguu.
Very good. You got to take a year. Mwae yote yote. Yako na meno hii. Mwae. Geuza sasa, hile mko kifanya, hili. Geuza sasa vinyonyonyonye. Inaweza kuwa ni moto. Dai. Inaweza sika karai sasa. Boa chimo. Spread kama creta ya mlima. Nikuonyeshe nini tutaweka. Chika. Kama sima juu pole pole hiyo pandeni. Tosha, tosha. Spread. Spread kuzi. Funika sasa. Na kifuniko ndio hiyo. Tabonga hiyo kama. Weka hapa. Ya weka. Na hiyo chuma hapa pale. Haya sasa subiri hapa kina kuonyesha. Ndio hapa. Mimi na mboga. Maji ugali. Leta hiyo sufuria. Hii. Front. There's a clay. Can you set it? Very good, very good. Better you magi moto sasa. Mwae hapo sasa. Mwae hapo. Mwae yote, yu ni ugali. Kuna mboka na hiki funiko imetoboka toboka. Suna kajua ya hii sufuria, eh? Mbuni angalilie pari. Kifunike. Liweze kuninia raka. Nagyo hizi mboka zitaka. Hizi zinaiva tu sahi. Tumakula tu sahi sahi. In the next 10 minutes, we should be eating. Kipata hiyo talishuo tu. Kwa mbuni ya inazatumia hii. Haiko. Chukua hizi. Ona. Tafuta kama hizi.
kama ile. Leta hiyo. Nikisipofunga hii maji haitaiva. Chakula itakaa. Sasa kuja ukibanze basi hapa sasa uone tu vile. Kishikati wako uone. Angalia tu vile fishi iko tokoni nisaidie tu nataka hii. Taka ile. Sasa hii tunaweza kuigeuza hiyo mena. Shakaanga masaa kidogo hivyo. Sasa unageuza ndio. Naona? Nyonya nyonya nyanya. Ya pande hii unaweka hivyo. Unaweka kijiko hivyo. Hata uinue juu. Naona tu kiweka tu namna hii alafu napindua. Na sasa push. Naona? Mena yako inaiva tamu tena sana. Naona? Mena inatoka tamu sana na kiekewa na kaugari. Very good, very good. Sasa hii utataka moto kidogo tu. Nakuonyesha. Okay, sasa. Tuvunje hivyo. That is bad. Very good. Sasa hii tutataka moto mingi. Hiyo. Wacha tusukume huko. Ingine hii moto. Sasa ikuwe ya sembe tenu. Alafu hii. Sasa yendere tukuliza pole pole. Masani ziko huko ya mamenyu nani sindio? Kai hapo. Nenda hapi. Sasa katu hapo nataka uone upishi. Katu hapo. Katu utamini. Kuma hii front. Ndiyo. Taka uone. Kukata ugari kidogo. Taka kuonyesha. Kikuwa ngumu mimi nipike sasa. Sawa. Naanza kuzoea zoea na mapema. Mboga. Hebu tafuta kamwiko kengine kakua kamekonda. Hii kubwa hii kwa sufuria ndogo itasumbua. Tafuta tu kamwiko. Kakua kadogo mdomo. Ame naweza kuwa pale pale, ona, ndio ile. Ona kwa hii, osha yeye, ndio hiyo. Angalia, hiyo kwa sawa. Osha osha na kisu hapo. Chika hii kugwara gwara. Hiyo ndio itaweza, hii kubwa itakuletea shida kwa kupika. Hata ishia hiva usende tena. Haya, kuja sasa nikufundishe Austin kupika sembe. Nikae hapa. Leta hiyo mwiko. Kuja na nini? Nini ya kuchota nayo nini? Hebu fungua pale. Nitakuonyesha formula fulani. Ugali haitawahi sumbua wewe kupika maisha yako yote. Nitakuonyesha step by step. Kitu ya kuchota kama kikombe ya plastic, Fungua hapa nitakuonyesha kitu ya kuchota. Chukua hiyo ya nini? Hiyo ya Lord Delamere ama kasuku ya blue band, bakuli, chukua. Can do, anything to bakuli. Sawa, sawa. Kuja nikuonyeshe, kuja. Hata hiyo ndogo iko sawa. Kuja pande. Haya, time ya kusonga sasa ugali. Nakuonyesha tu step by step. Tena na ugali inatoka poa. Kitu ya kwanza kwa ugali, fungua hiyo nini. Weka pale. Kiungo usiungue. Chota maji kidogo. Kiungo usiungue. Weka pale. Tutatumia hiyo maji. Kwanza maji inatolewa wangu kwa sababu inaweza zidi. Unga inaweza zidi ama ugali inamwagika. Karibia. Karibia kabisa usonge round round. Zungusha kama uji.
Ngusha tu nye round round, pole pole tu. Una test ground. Sasa kiwa hapo cha kuchoma. Sasa unarudia next formula. Nafanya namna hii. Leta ile kitu ya kukamata. Ikifika hapo, sasa iwezi enda round. Sasa unafanya iliona. Sawa, eh? Tuendele. Shika hivyo naenda. Hivyo ndo taratibu. Bado itataka unga. Kuonyesha endelea tu. Sasa leta hivi. Hii kisumbua hii ugali inakwama hapa, unafanya hapa safi namna hii, sawa? Unaitoa. Unaona? Umefika hapo, rudisha tena reverse polepole tu. Unaona? Polepole tu. Bila haraka. Unaona? Inahitaji maji. Weka ile maji sasa. Weka hii maji kwa shimo. Weka yote, haina shideka yote. Sasa hapa, chungo usiungue, pereka tu hivi. Wacha kwanza ni kusukumio maji punguke nyonyo. Inaweza choma wewe uso mbaya. Inaweza enda na? Sasa, leta, leta. Pole pole tu, hiyo ni maji moto isimwagiki, si depress kwa uso. Hivo, tuende. Tuende. Leta hii, leta. Leta mpaka nafasi katikani hapa, nitakuonyesha kitu kufanya. Haya, reverse, hapa. Kidogo, kidogo, ile una manage. Reverse, hivyo, twende. Yes, istoke kwa moto. Mpaka space create hapa. Sasa leta tena pole pole tu hivyo. Yes, ugali kwangi ngumu, pole kidogo tu, ile mwiko inaweza manage. Ukikuja na inanyonya unga, inanyonya maji, inanyonya moto, kitu inaiva. Sasa hapa kuna kitu nitakufanyia, acha kidogo. Hapa inahitaji spinning. Spinning. Shika. Sasa tena kileta leta. Kidogo kidogo tu. Ichukua mingi itabaki na unga. Unaona mtu akipika ugali bado unga ndani. Kidogo kidogo hivyo hivyo. Sasa tandasa uache kwanza nyonya nyonya moto. Unafanya tu namna hiyo na una relax tu hapo sasa. Relax tu kwanza, niangalie hii mboga. Inaiva kabisa. Mika yeye. Aya, sasa chukua hiki ukamata, ingiza hapa pole pole, alafu za sianguke chini kasuge. Weka hapo kando. Hapo. Bas. Tuangalie sasa hii pia. Sasa tutafunika. Tutaiwacha tu sasa. Sawa. Na spread tu. Na kijiko yake nawacha hapo. Kwa tiyari, eh? Nitaka tena spinning. Haya, leta leta hiyo. Hii sasa weka huko. Oh, sawa. Hei, kidogo kidogo tu. Very good. Mbakisha tutayi kidogo. Kwanza mina ya mtengenese. Hapa. Mbakisha mari pako kuhia sasa.
iendelee tena. Spinning ikikataa, unaenda tu na hii ya kuleta, kuleta tu tena reverse sawa. Spinning unaweza angusha ugali yote. Si lazima uspin. Leta tu mpaka upate nafasi. Leta kabisa. Leta kabisa mpaka ufinye kabisa leta. Sasa unarudisha reverse. Badala ya kuspin kidogo kidogo. Yes. Endelea. Sasa niletee bakuli nyingine ya pink hapo na pimanga nayo ugali. Nianza kupakua. Hiyo ya green leta ama hiyo kuja nayo. Ni kupima ugali. Aya moja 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 hizo juu. Ingiza hiyo juice kwanza, alafu weki kwa hizo manini hapo na glasses. Weka nusu nusu, itatosha. Half half. Ya. Sasa, Austin, ndaka unapereka food, sawa? Vitu ziko sawa saa hii. Uone. Kwanza na mama yenu unaweka tu kwa meza na unarudi. Sawa? Uone tu vile nitakuonyesha.
Let I hope. Kujia. Sasa iko sawa. Kuje juu ya Abigail. Enda na hiyo ikiwa hiyo hiyo tu. Iko sawa, iko sawa. Enda. Abigail. Ndaka chakula. Ndio kunywa juice peke yake nilijua kuli. Ndio kunywa juice. Nakula masaa 10 sawa? Mimi kuli masaa 10. Mimi nadhani hapo kasi. Sawa. Haya, sisi tunataka kukula yetu. Very good. Weka hapo. Nishaomba. Appetizer kidogo. Nyabionjo. Kus. Ni moto bwana. Nataka kuonja mena. Ni mbaje kwa poe. Umeona ina donjo. Want to your brother, brother. Tamu wewe. Toka tu sahi endea. So sweet. Oi, and there to talk at the time.